Hapana, hapana. Oh, lakini hizi nywele ni macho inanidanganya ama ni real? Nywele. Shungi la nywele. Wah, baby boy. Uh-huh. You have a big head. If you don't get it, forget about it. Wah. Sini nywele tu natural. Ah, lakini the head is big, my friend. Hapana, ni nywele ndio imeficha. Lakini ndo mzuri ama? Eh. Eh. Sasa. Sasa mbona ulikuwa unafanya ni? Oh, unaenda hivi na hivi. Eh. Eh, sasa unaitwa nani? Mimi naitwa Edwin. Edwin. Ngati. Ngati. Oh, ngatia. Ngatia, ya. Ngatia. Ngatia kikwetu ni tambi. Eh? Tambi. Ngatia. Ngatia. Mm. Eh. Kwani wapi? Kiko. Kikwetu yani kiindi ni gati ni tambi, tambi zile za kula. Tambi za kula? Ama ujui tambi pia? We, Kiswahili. Kiswahili. Ujui Kiswahili basi. Nimekushinda, imagine, Mwinda mekushinda Kiswahili. You don't even feel ashamed. Unazoka kuwa Mswahili na wewe ni Mhindi. Ai. Same way mi ni Mkikuyu, but mi neza nikaongea. Wewe ni Mkikuyu? Eh, ngatia. Ni kama kuwa na doo tayari. Ha? Kuwa na pesa. Pesa makaratasi. We. Kuna pesa? Ah, pesa si shida. Sasa sikiza, mimi wasiangaliangi mse ya kuna pesa. Eh. Juu huwa naogopanga wase wako na pesa. Kwa nini? Kwa sababu haukuwa mafisi, team fisi. Team fisi aje? You know, huh? When a man has money, mm-hmm. anaweza badilisha madem hivi. Na akiamua kubadilisha demu but moja. But if a woman have money, she will keep the man. Like atamsaidia kivyovyote. Aje sasa. Hmm? Si hata boy tu anaweza akaamua tu asaidie tu demu moja. Mm-mm. Kwa kila soko kuna kwa mwendo wazimu. Maboys ambao wako na do ni mafisi. That's a reality. Eh, sasa wanaweza wakakuwa wengi ni mafisi but kuna huyo mmoja ama hiyo percentage kidogo. Eh, okay. Na wewe ndio huyo mmoja. Big head. Kichwa si kubwa, nywele ndio ndefu. Hata kichwa kubwa ndio mzuri ama? Kichwa hii? Mimi napenda kichwa. Hata si yangu ni kubwa. Yako? Mm. But ina balance na mwili. Yeah, una balance. Be smart. Yeah. Yeah. Mhm. Yeah. Sasa mhm. Nyumbani ni wapi exactly? Home. Hmm. Hapa chini wa ngige. Hapa chini? Eh, ni oh, ni sahihi. Sasa ona. Aki wewe. Ah, si ni chini. Oh, una kaka cartoon? Ah, mimi sio cartoon. Nimekupenda. Amen. Hey. Aha. Unaonekana comedian. Wewe ni comedian? Mimi. Ama unaweza kuwa kwa sababu mimi ni comedian na ningependa yani mzee wangu pia kuwe comedian tufanye kazi pamoja. That is my aim. Eh, kama naweza nikakuwa comedian kwako peke yako. Ah, sio kwangu. Tunafanya kazi pamoja. Alafu pia kama tumekubaliana, hakuna kuniambia ati oh sijui mimi naenda huko. No, wherever you go, I'm your tail. Oh, sasa naweza nikakufuata tu basi but comedy mbele ya watu. Kama ukoni utamani siku moja ukue pale Churchill Shama mahali stage una perform. Like sa Churchill ai zai. Man, vitu zikakosa ukiwa uko mbele, utafanya nini? Wewe ni comedian, content imeisha. Utafanya. Ah, si mimi lazima nitakupea content. Eh, but sio kila siku. Si unajua sa like kama mimi ni comedian lazima ikuwe ndani yangu. So, no, nitakupea content, nitakutrainisha, nitakupa style zote za comedy. Ah, simba, kama utanisaidia haina shida. Style zote nitakupea. Naweza nikawa but sijafikiria kuwa comedy. Mm. Maybe nianze kufikiria kutoka saa hii. Wewe si unikubalie tu twende mbele bana. Ah, sina shida mimi. Naweza nikakuwa. Utanipea kalamu yako nitakuandikia. Alafu uko mbele mimi nikasome karatasi. Ai, hapana, si tunafanya pamoja. Ah, sio shida. Naweza kuwa comedy. Na nikicheka. Sawa, alafu apart from okay. Mm. Ujaongelelea like wewe ni mtu uko na hobbies gani? Hobbies zangu. Mm. By the outfit nimependa, imeweza. Oh, hai. Ati inasema I want to be like Mike. Basi check it. After let's say nimekukubalia. Si unaweza badilisha useme I want to be like Hajra. Oh, Hajra. Like mimi yani. Oh, wewe ndio Hajra. Ah, kwani hujanijua hadi jina? Au hujaniambia jina? Ah, pole. Oh, kusahau nako. Oh. Mm. Hey, naweza nika change? Eh. Na vanga tu kitu yenye tumeandikwa China pe. Alafu unaweza vaa t-shirt yani mm-hmm. let's say umenikubalia sasa zile t-shirt unavaa from then henceforth
una print picha yangu, yani naika picha photos zangu. Kila outfit, yani kila t-shirt yako iko na picha yangu different different hivyo. Na mimi pia nitakuwa na yako ya kichwa kubwa. Unaonaje? Eh. Tenda kutoa nitaika cartoon. But unajua sasa ni kila occasion ndio mtu avaanga t-shirt. Kuna pale kwa unaenda ofisini. Ona sasa mdomo iko straight alafu unanidanganya maumbili. Ilikuwa unanicheka. Ah, kuna words zingine basi zinaenda hivi. Ni words. Zila teleza. Eh, zinaenda zikienda. Akiwa ni mbani, sio kwetu comedian bana. Baby boy, eh? Maybe wakiniuliza. A boy toto. Watu usema a girl toto, lakini nagombea a boy toto, eh?